Let us change the politics of this country. Na tunaweza kuibadilisha ikiwa tunasema let us show respect in our conversation. Na ndio kwa sababu, kwa mfano, yale niliona yakifanyika Githurai, you condemn it. Kwa sababu hatutaki watu wakifanya siasa, when you are different, having different opinion, tuanze kuona matusi, alafu hatimaye mawe, baadaye tuanze kuona umwagikaji wa damu, na watu kupigwa marisasi, na wengine kukata panga na shoka. Hatutaki jambo hilo lirudi. On that note, we take a break. We'll be